Shalom. Naomba nikukumbushe leo mpendwa kwamba katika kila kanisa kuna makundi makuu matatu ya watu utakutana nao tu. Kundi la kwanza ni kundi la watu ambao wanakuja kanisani kwa sababu ya miujiza, uponyaji. Ukisoma Yohana 6:2, maandiko matakatifu yanasema, nao makutano wengi walimfuata Yesu baada ya kuona miujiza aliyowafanyia wagonjwa. Kwa hiyo kuna watu walimfuata Yesu sio kwa sababu ya neno, bali walimfuata Yesu kwa sababu ya kupokea miujiza na kwenda kushangaa. Inawezekana kuna watu unatumia nguvu kubwa sana mpendwa kuwavuta kanisani kila Jumapili. Inakuwa ngumu, mnagombana. Jambo ni moja, angalia huyu mtu alikuja kwa sababu gani? Kuna watu wamekuja kanisani kwa sababu tu ya kupokea miujiza, na walipopokea miujiza yao, deal done, wanaendelea na mambo yao. Kundi la pili ni watu wanakuja kanisani kwa sababu ya mahitaji yao. Ukisoma Yohana 6:28, maandiko matakatifu yako wazi. Yesu anasema, amini amini nawaambia, hamkunifuata mimi kwa sababu ya miujiza, bali mnifuata mimi kwa sababu ya ile mikate. Kuna watu wanakuwa wana uhitaji fulani wa kimaisha, kwa hiyo wanaona tumaini pekee ni kukimbilia kanisani, na kanisa likisimama kikamilifu katika kutatua shida zao, hawa watu wanarudi nyuma na kuendelea na maisha yao ya zamani. Ndio maana inakuwa ngumu sana kuwahimiza kila siku ibadani, unatumia nguvu kubwa sana. Hawa watu walikuja kwa sababu ya shida. Shida ndio iliyowasukuma kanisani, sio mioyo yao. Yaani walikuja kanisani kimwili, sio kiroho. Na kundi la tatu na la muhimu ni watu wanaokuja kanisani kwa sababu ya neno. Hawa watu wanazaliwa kwenye Yohana 6:44. Yesu anasema, amini amini nawaambia, hakuna mtu atakayenifuata mimi pasina kuletwa na Baba aliyenipeleka, na siku ya mwisho nitamfufua. Kwa hiyo hili ni kundi muhimu sana ambalo Mungu mwenyewe ndo anawavuta kuwapeleka kwa Yesu. Yaani Mungu mwenyewe ndo anawaleta kwa Yesu. Ukisoma maandiko matakatifu yanasema kwamba sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kupanda, kumwagilia, lakini akuzee ni Bwana. Anayewavuta hawa watu ni Bwana. Wanakuja kimwili na wanakuja kiroho. Hawa kazi yao ya msingi, wamekuja kujengwa katika neno. Ndio maana ukisoma Yohana 6:68, Petro anasema, Bwana, twende wapi? Kwako ndio kuna maneno ya uzima. Na chanzo cha Petro kusema hivi, ukisoma mstari wa juu pale kwenye Yohana 6:50 na kuanzia 51 na 52, 3, 4 na 5, utakuta kulikuwa kuna mazungumzo ambayo Yesu alisema, mimi ndio chakula cha ukweli na uzima. Utakapokula mwili wangu na kuinywa damu yangu, hautaonja mauti, bali utakuwa na uzima wa milele. Maandiko matakatifu yanasema wanafunzi wake wengi walirudi nyuma na kutokuambatana na Yesu. Kwa hiyo wale wanafunzi hawakumfuata Yesu kwa sababu ya neno lake, hawakumfuata Yesu kwa sababu ya neno lake, bali kuna vitu walimfuata Yesu kwa sababu ya hivyo vitu. Lakini wakina Petro na wale waliobaki tu na Yesu, wale ndio waliokuja kwa sababu ya kujengwa, kuimarishwa na kufanana na Yesu, na hao ndio waliochaguliwa na Mungu kupelekwa kwa Yesu. Sasa nikupe habari njema. Kati ya haya makundi matatu, kundi la umuhimu na la kulijenga na kulipa kipaumbele sana ni hili kundi ambalo linakuja kanisani kwa sababu ya neno. Haliji kanisani kwa sababu ya vitu vinavyotolewa na kanisa kama misaada. Haliji kanisani kwa sababu ya miujiza, ishara, kwa sababu ishara sio msingi pekee wa kumjenga mtu. Ndio maana Yesu akufokasi sana na ishara na miujiza, bali alifokasi na neno. Ukiona mtu anakuja kwa sababu ya miujiza, ujue muda wowote huyo atakutoroka. Ukiona mtu anakuja kanisani kwa sababu ya miujiza, uponyaji, ujue huyo mtu muda wowote ule jiandae, usimwekee kichwani kama tumaini la kudumu, lazima atakukimbia. Lakini kama watu wamekuja kwa sababu ya neno, wamekuja kwa sababu ya kujengwa na neno, wamekuja kwa sababu ya kuchongwa na kuimarishwa na neno, hao watu utadumu nao milele na milele. Kwa hiyo msingi uwe katika neno, usiwe katika miujiza, usiwe katika vitu vinavyotolewa na kanisa. Na neno ndio kitu pekee kitakacho kujenga na kuona uzima wa milele. Hakuna mtu atakayeingia mbinguni kwa sababu ya miujiza. Hakuna mtu atakayeingia mbinguni kwa sababu amepokea uponyaji, lakini mtu ataingia mbinguni kwa sababu amejawa na neno. Na maandiko matakatifu yanasema, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru.
Unaweza kuja kanisani kwa sababu ya miujiza ukaondoka, ule muujiza udomu kwa sababu hauna neno, utapata matatizo tena. Kwa hiyo kazi yako utakuwa unaondoka unarudi, unaondoka unarudi, na mwisho wa siku unaanza kuhama makanisa na kuhamia katika watumishi wa uongo, watumishi matapeli, wanauza maji, wanauza mafuta ya upako pasina kujua kwamba ungejengwa katika neno, nayo ungeimarika na kujisimamia na kuwa bora, na shetani asingetesa maisha yako. Njoo kanisani kwa sababu ya neno, usije kanisani kwa sababu ya miujiza. Unapoteza muda wako mpendwa. Mungu akubariki.